Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Lissu amelegeza masharti kuhusu chama hicho kushiriki uchaguzi, akitaka mambo sita fanyike ili waingie katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba mwaka huu. Lissu ametaja mambo hayo ni kubadilishwa kwa mfumo wa uchaguzi ili kusiwe na mgombea anayepita bila kupingwa, watoto wadogo wasiandikishwe kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, kukomeshwa engua ya wagombea wa upinzani. Kwa mujibu wa Lissu, mengine ni wagombea wa upinzani wasifanyiwe vurugu kwenye kampeni, mawakala hasa wa vyama vyote wafanye shughuli zao bila usumbufu, na uchaguzi usiwe sehemu ya kutoa kafara ili kupata viongozi. Lissu ameeleza hayo Aprili 8 mwaka 2025 wakati akizungumza na wananchi wa Nantumbo mkoani Ruvuma, akitokea wilaya ya Masasi na Nanyumbu mkoani Mtwara, katika mwendelezo wa ziara ya chama hicho kudai no reform no election. Masharti haya aliyotoa mwenyekiti Lissu hajajumuisha mambo ambayo yamekuwa yakipigiwa kelele hapo awali, hususan mabadiliko ya kisheria kuruhusu matokeo ya urais kupingwa mahakamani, wakurugenzi wa halmashauri kutosimamia uchaguzi, na rais kutokuwa na sehemu ya mchakato wa uteuzi wa mwenyekiti wa tume na makamishna wa uchaguzi. Hata hivyo, mambo sita aliyotaja Lissu hajahitaji mabadiliko ya kisheria, na mengi tayari yamezingatiwa katika sheria zilizopo na mabadiliko ya kisheria za uchaguzi yaliyofanyika kupitia kikosi kazi kilichoundwa mwaka 2023 na Dr. Rais Samia Suluhu Hassan. Kila aliandikishwa kupiga kura lazima awe na umri kuanzia miaka 18 na kuendelea, huku ikiwa ni marufuku mgombea kupita bila kupigiwa kura. Masharti hayo ya Lissu yanaweza kuwa ni safari mpya ya kukiandaa chama chao kubadili msimamo wao wa no reform no election ili kwenda katika utiliaji saini wa kanuni za uchaguzi zinazotarajiwa kufanyika Aprili 12 kama maandalizi ya kushiriki uchaguzi mkuu. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, StanTV_TZ.